Wengine wenu sio kugonjeka. Mumekanyanga vitu vibaya. Michanga yenu imeshukuliwa. Yes. Wengine mumefungwa. Yes, Lord. I stand here as a servant of the Most High God. In the name of Jesus. I shed the word of God. Yes, Lord. I release the anointing upon your feet. In the name of Jesus. Mtakapo kanyanga shini. Yes, Lord. Kila uchawi. Yes. Kila uganga. Yes. Kila vizuizi. Yes, Lord. Zitaenda kuondoka. Kwa jina la Yesu. Na ninatangaza hii wiki. Yes. Hakuna mmoja wenu ataenda hospitali. Amen. Even if you be poisoned. Yes, Lord. The Bible says mtakunywa poisoni. Yes. Na Mungu ataigeuza ifanyike vitamin C. Amen. I decree and declare in the name of Jesus. Any plan of the enemy. Yes, Lord. To be with you. Yes, Lord. By poisoning you. Yes. By food poisoning. Yes. As you take it. Yes. God will turn it into a vitamin. Amen. In the name of Jesus. Say any arrow of sickness. Any arrow of sickness. Unasikia mtu alilala akuwa mgonjwa asubuhi anaenda. But at times God speaks to us in a way that you cannot understand. When you have a dream and you dream with somebody abaye anakukibisha na mkuki, abaye anakukibisha na budoki, that is an arrow of demonic sicknesses. Therefore I take power and authority. In the name of Jesus. Whatever is happening in spiritual realm. Yes, Lord. In the form of witchcraft. Yes. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Any arrow of witchcraft. Any arrow of witchcraft. Any arrow of witchcraft. Any arrow of witchcraft. Fired against me. Fired against me. Through dream. Through dream. I take it back. I take to it them. Back to the sender. I saw a very interesting that he father of the one who was ever, he covered the boy with the blood of Jesus and he said any arrow that will be sent again is still back to the sender. Mikono na haya maombi. Icheze na haya maombi. Usicheze na haya maombi. Amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mishale yote. Mishale yote. Ambayo nimepangiwa. Ambayo nimetajiwa. Na nimetengenezewa. Na nimetengenezewa. Ya kuniangaisha. Ya kuniangamiza. Ya kunirushia maugonjwa. Ya kunirushia maugonjwa. Ya kunileta chini. Ya kunileta chini. Imechukua nguvu na mamlaka. Imechukua nguvu na mamlaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeirudisha. Nimeirudisha. Back to the sender. Meona hiyo kitu. Meona hiyo kitu. Meona hiyo kitu. Oh yes. Oh alere iria mundu muzigwa kagacera wera ine wagwa. Gotire. Mote wa bara. Oh alere iria mundu muzigwa kagacera wera ine wagwa. Ukitaka kujua ugonjwa ambao umegojeka sio wa kiungu ama mtu ambaye amegojeka sio ugonjwa ya kiungu, it is an arrow of witchcraft unaotanga ukikula ama huyo mtu akikula. Wakati utaota mtu akikula nyama, call that person. Because sana sana, shetani anawekaga maugonjwa kupitia feeding program of the night. Say Lord Jesus. Lord Jesus. Say Lord Jesus. Lord Jesus. Any demonic feeding program. Any demonic feeding program. Say it as if you are saying it very well. Amen. Watu wengi unararanga Mama Samia sawa. Asubuhi saa 8 ukiamuka jino ime. It is all of the witchcraft. And I urge you, if you have anointing oil, if you have it kindly, at times you don't want to pray, but take that anointing oil, anoint your tongue, anoint everything, and tell God any program of sickness and disease programmed against me. Tonight I take this anointing and I anoint myself. I will not eat any demonic food. In the mighty name of God. I release to cancel and to death.
destroy. In the name of any demonic program. Oh yes, Lord. Programmed against your life. Jesus. Programmed against your future. Jesus. You are not a candidate. Oh yes. Of sicknesses. Yes, Lord. And diseases. Yes, Lord. Christ. Yes. Became sick. Yes. For us to be healed. Hallelujah. I dip my finger. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. I decree and declare. Oh yes. And the program. Yes. Programmed. Yes. Against me. Yes. Of sicknesses. Yes. Inherited. Yes. Generational. Yes. I cancel them. I cancel it. I cancel it. I cancel. I cancel. In the name of Jesus. My lips, my lips. My lips, my lips. My mouth, my mouth. My mouth, my mouth. You will not receive. You will not receive. Any demonic food. Any demonic food. Any demonic food. Any demonic food. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. And the body of our Lord Jesus. The body of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Maugonjwa. Maugonjwa. Ya kiukoo. Ya kiukoo. Ya kiukoo. Ya kiukoo. Iliyokuwa kwa mchanga. Iliyokuwa kwa mchanga. Ambayo inanifuatanga. Ambayo inanifuatanga. Leo kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu. I'm not your candidate. I'm not your candidate. I'm not your candidate. I'm not your candidate. I come out. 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 Come out in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Any demonic program. Any demonic program. In our family. In our family. Watu wa kwetu. Watu wa kwetu. Wanakufanga. Wanakufanga. You are the one that you know what kill your family. Meti diabetes, meti cancer, any form of demonic disease. Yes, I resist the anointing. In the name of I Jesus. Decree and declare. In the name of in Jesus. The mighty name of yes, Jesus. Lord. Iyo mranko. Yes, Father. Yeyote aliyefungua. Yes, Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I take you back to your village. In the name of Jesus. I take you back to in your the village. The name of Jesus. And if you don't have a village, the place of your birth. Yes, Lord. Mwambie Bwana nimekuja. Nimekuja. Kufunga, kufunga milango, milango na madirisha, madirisha kila ugonjwa, kila ugonjwa ambao unaitanishwa na ukoo na ukoo na damu yetu na lineage yetu na jina ambayo nimeitani. I'm not your candidate. I redeem myself of Jesus. From every sicknesses and infirmities in the name of Jesus. You are the Reba Shakarama. You are the Gideon of the family. You are there to fight for your family. You are there to decree and declare what took away my brother. Was it cancer? What took away my sister? Was it road accident? What took away my father? What made my father in the mighty name of Jesus not to take me where I was supposed to? I come to decree and declare in the name of Jesus. Ingokishi aguito, marua maguito, magagana maguito, mahakima aguito, inerasi aguito. I cancel them. Inua mikono ya. Inua mikono ya. Safiri kwenu, safiri kwa hizo makaburi. Safiri, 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 safiri katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, what took away my brother will not take me away. Neither the name that I have named my brother, my mother, my sister, my everything. If there is any curse, if there is anything in our foundation that can be taken away, in the mighty name of Jesus, I refuse it, I destroy it, and by the power and authority that I'm given by God. Nimekalia hiyo laana. Kalia, kalia hiyo laana. Kalia hiyo laana. Kwa maana nitazungumza tu kidogo. Kwa sababu people confuse sicknesses and infirmities. People do confuse sicknesses and infirmity. But today, in the name of Jesus,
may not finish this topic because it is too big. I'll finish it Wednesday and Sunday because you have to understand. There are differences between sicknesses and infirmity. There is a big difference between a sickness and infirmity. What is sickness? Disease. Sickness or disease is a demonic attack that comes out of the following thing. Can it be out of carelessness, lack of self-care, for example, eating that hurts, refusing to observe hygiene, exposing yourself to the cold without wearing warm clothes, eating meal that your body is allergic being, and also being a pattern. Meskia, that is a part of sickness. Sickness. There is a difference between sickness and the koryo tiganu wa merimo adwari. Mama, Pastor, I'll pray. Pastor Mary, stand and we do this. Ijo, hi mama. There was a time that a beautiful girl there was attacked by infirmity. And the parents were taking infirmity to the hospital. Here somebody dwarire twaragwo thibitari. Were dwarire twaragwo thibitari. Morimo niguo twaragwo ke? Were tigorimo. Tigorimo tindaga okihe prayer request ya your brother. Na ringiona kiria kirabatarania cash ni mama. Atwara mwana to muthure ni mujesi. Ano mudu wewe mahiga ona muona mere haha mwatha ni arogocho athie thibitari ciothe kube timori monio wako aga gutwara ndwari bwana Yesu asifiwe orimo wako aga gutwara ndwari eriria mokire wafishi meshiretie ngothio maraini ka shaitani akulide wakaona hakuna kitu kama hiyo. Listen and listen again. This is not a sickness. When I do it, para kafuti na motoare boli. Kera kina maikarevi. Happen. Kori mo agoto. No kwa irei dosi kanasio. Atoraga nugu naga. Taru idwe to ande toa yaga itaba ya siam. Parute tomo no. Oro wa guthia nginya kanitha na gitabaya akinya faredi wa yaga sia mamito mareka dashifoni aheo afe gurute yo heki bwana Yesu asi ku gikorwo ni wanaya na nduri wa twara ugutu managa tondu na kama mama alikufa katoto kanaitanishwa na huyo mama na sister yako ka brother yako kaende ukabia mami nidirikanaga nidaiaga redigi yaku tondu ithite kandaga manyondo na ngiri nake mami ire karedi kugwo nidaiaga bwana Yesu asifie nunga ikara kuraihu na mukoro ndakaigwe ngenuka karedi no karinuka bwana Yesu asifie ni ido toigwaga ikatorehera ke wali kuri utiganu. What is an infirmity? Walinedo. An infirmity is a spiritual condition that's come upon someone because of breaking a law, violating a set covenant. For example, if you pay dowry and attract an infirmity in a wikiwa jesho, pitoto tashagia, wewe, ole siaraga siana. Olegara giama odo, twalarora. Na onamueti o Kenya, kariwe oranywa. Eana, bwana Yesu asifiwe. Odotigia? Yaku. An infirmity is a curse. It cannot be cured by medicine. It can only be solved usually dealing with an
and dying covenant that was said as temple. When Gehazi took money from Naamani, the widow of Aisha, through Riprase, that was Naaman, that transferred to Gehazi together with the sons. Wigu agate adua na mare na mago. Yanga kuhusu watu wa ine tokuwa na mago. Sa jirani yako unajirani. Nogu dhoma. Maka. Boni. Nogu dhoma mudho. Bani ya kina nani? Ana amekuabia. Unajua? Kagwa unajua hawa watu wa ine walikuwa na mago ni ya kina nani? Hiyo ndiyo ndowari. Kana mtu wako na fitiligo. Deep very much to their foundation. And sana sana fitiligo zinakunjanga through generational curse which is involved with time third line. Hawa watu waine walikuwa na mango, alikuwa ni Gehazi na Yeshia. Tato. Wakati Gehazi alikataa, alishukua vitu ambazo zilikuwa na laana, nani akamrani. Akamrushia mango. Naye akaenda akazaa watoto na wao wakarushiwa mango watu wale waine. Ukiona mtu na viviringo, ukiona mtu na mango, ukiona mtu amefanya iguku hivi, Bwana Yesu asifiwe. Isiyo ni dwali. Sio ugonjwa yote deliverance. Sio ugonjwa yote twende hospitali. Kuna maugonjwa keliga. Mwezi wa saba lazima kwenu ku mwezi wa nane, lazima kwenu muzikane. Mwezi wa Januari, lazima sister yako apate mimba, atoke. Kwanza ukiona mtu akikaa kitoka toka mimba, there is a curse on the ground, either na shamba ilipiganiwa, ikamwagiwa damu. Ama kuna watu walisacrifice watu, wakatoa damu. Kone kafadi. Watu wasichanganye. Change there a beautiful. There, na ule mwingine the brown girl. Tak. Mombi, kwayo na Bwana Yesu asifiwe. Todo mobi. Dagwete. I declare wherever you are. Our mama wazito unapoenda hospitali, hawa watu wazomi like kwenu kuna mtu alilaaniwa wakati alimwaga damu ya Abinei akalaaniwa akaambiwa aje hiyo ni ndoa na mtu tuweze kuwa kibaba ama kwenu hata kukanda ameanza kuaga kutoka and also, I'm sorry, also for Marikia in Yanga, Amiria, if you I done. 2 Samuel chapter 3, verse 27. Now when Abner had returned to Hebron, Joab took him aside in the gate to speak with him privately, and there stabbed him in the stomach, so that he died for the blood of Asahel his brother. And afterward, when David heard of it, he said, my kingdom and I are guiltless before the Lord forever for the blood of Abner the son of.
Let it rest on the head of Joab and all his father's house, and let there never fail to be in the house of Joab one who has a discharge, or is a leper, or who leans on a staff, or falls by the sword, or who lacks bread. Praise be. Unashanga hapo na laana we. Sio yako kwenu na laana ya umwagikaji wa damu. Na zote ni kaswede. Kaswede hapo. Afisu. Amekuja anisha. Kamuliza. Una shida. The will. Kafu ataenda naambiwa hauponi. Sana, sio ya hospitali, hiyo ni ya kujitia dhabihu na kumwambia Bwana enough is enough and I redeem myself from this shame. 2 Samuel 3:27. Ile Abineri akinyire Hebroni, Joabu akimutwala handu keherini aulabu. Akuina kihingo niguo akaarie nake. Na mari ohau akimutheca nda. Ni undu ucio Abineri akiuragwo ni undu wa kuuraga Asaheli muru wa nyina na Joabu. Ile Daudi menyire uhoro ucio. Kiuga atiri Mwathani nioe ati nie mwene na andu akwa tutiri na wihia ona uriku. Kona ini na kuulago kwa Abineri muru wa Neri. Uru osio wode ulo osio kerera Joabu na mwishi wake wode. Nigethe ini wa mwishi wake gutika anage modu we na murimu waga tego. Modu awalite. Ni bibi ama ni bibiria? Eh? Haa ni ya bibiria. Sema yu. Katakondi. Sana. Yesu asifu. Kwenu kikuwa na madhabahu ya umwagikaji wa damu. Bwana kwa sababu ya mashamba na kuna wakati nilienda Masaini nienda na leo mimi nikajaribu akaniambia mama hao watu wanamwaganga wanashinja wanamwaga wanamwagana ilibidi nishukue mafuta nikaanoint ile glove watu wenye mnausa mashamba watu wenye mnajenga usiende kujenga nyumba ati tu ujenge, unaweza jenga juu ya madhabahu na msingi wa damu. Ukipata mimba, inatoka. Ukipata pesa, inatoka. Na ndio maana tunaitanga watumishi. Wakati umejenga, wakati umenunua shamba, usifurahie tu umenunua shamba. Lakini ulisa Mungu, nimenunua madhabahu, nimenunua raana, ni nini ninaweza? Ni pepo gani huku zinatawaranga? Unatafuta mtu wa Mungu. Ambaye ako na hekima. Unaweza nunua shamba, unaweza ingia nyumba, unaweza furahia, lakini haujui. Isaidi. Kama nishaigiana. Na kupitia manyumba za wenyewe. Knowing it or unknowing it. Kuwe mahali pale. Kuna agano. Kuna madhabahu. Ya kukamata baraka zangu na anga yangu imesimama leo katika jina la Yesu na nena damu ya Yesu nafunja madhabahu nafunja maagano ninatangaza katika jina la Yesu hakuna madhabahu hakuna maneno hakuna agano itakayonena itakayotawala juu ya maisha yangu damu ya Yesu sprinkle the blood. Speak of the blood. Speak of the blood. Speak of the blood. Speak of the blood. Blood of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Laana yote. Laana yote. Ya Joab. Ya Joab. Laana yote. Laana yote. Ya Joab. Ya Joab. Iliyonipata. Ili
hiyo ni nikijua, nikijua na nisipojua nisipo leo kwa jina la Yesu ninakiri dhambi na makosa ya familia yangu, familia yangu. Mahali nimetoka, mahali nimeoa, mahali niko nikitangaza siku kuwepo na siku jua yujo abekika lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire, lose me by fire. In the name of Jesus. Name of Jesus. Taka uiname. Uiname. Uiname chini. Chini. Nataka unene anga kono ya. I want you to possess. The praise is. The praise is called by. The praise is sanctified with the blood of Jesus. Naomba anga ikakukubali. Naomba anga ikakupe matunda. Naomba anga ikakupe kibali katika jina la Yesu. Wengi hapa tumekaa mahali anga zimeshafuliwa. Tunafanya watu na kati ambao wako na Joabe kikazi. Tulikataliwa na anga, tukataliwa na mchanga katika jina la Yesu. I speak to the ground. I speak to the nimesema yako. Nasema ushu. Moko maku. Naigua roho wa Ngai ajira. Teri. Demonyitithie ground. Kwa sababu umetoka kwa madhabahu ya Raana. Ya umwagikaji wa damu. Ya watu ambao hawampendi Mungu. Pesa zinakuja na zinatoka mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako ibarikiwe. Ununue mashamba huku Nairobi. Ujenge huku Nairobi. Ujenge hata kijijini. Nafunja Raana ya limitation. Nafunja maagano na madhabahu mabaya. Ninanenea mchanga. Ninanenea pesha. Ninanenea baraka. Katika jina la Yesu. Kutoka leo, chochote utaguza, kita kukubali, kita adikika mikononi mwako, na utajenga. Anza kujenga. Anza kujenga mjini. Jenga ushago. Jenga kila mahali. Kwa mana Raana imeenda kuondoka. In Jesus' name I pray. Hivyo divyo ninafanya. Hivyo divyo nimemwambia. Sema Bwana, mama na mimi. Nua mikono yako. Bwana anampa urithi. Bwana anampa urithi. Amen. Bwana anampa mamlaka. Amen. Bwana anamgawia kutoka. I see millionaires. Amen. I decree and declare as a servant of God. Oh yes. Mahali baba yako hakukupeleka. Yes Lord. Mama yako hakukupeleka. Yes. Mungu wa haya madhabahu. Yes Lord. Akakupeleka. Amen. Akakuondolea infirmity. Amen. Akakuondolea maugonjwa. Amen. Nimetangaza mikono yako imebarikiwa. Amen. I command east. Yes. I command west. Yes. I command north. Yes. I command south. Yes. To rocket you with a package. Amen. Ukia anga. Emptiness is not your portion. You will not be singing a song between me and poverty. Jehovah God will fill your bands. Jehovah God will fill your bands. You will start receiving things that you have never expected to from today. I see an opening. And in the name of the Father, I command, breakthrough. I command, breakthrough. Let it be a week of testimony. Week of favor and favor. Week of glory. No weapon formed against you shall prosper. And therefore I take power and authority to clothe you with the garment of protection. As you start your week tomorrow, let there be protection. No accident, no incident, no infirmity, no sicknesses, no diseases. Take that garment. Take it. Take it. Put it on the top of you. In Jesus. Amen. In Jesus' name I bless you. Amen. I'll continue with that topic
on Wednesday, Sunday. We want to go deep and deep. Now this time. You have not received. Or remove sickness. Surrender. Power. I want to. Eating, you've been dreaming. But okay. I want to a sickness. What okay, you're talking about? I want you to hold. I want you to hold it in the demon. I command for me that food Jesus. In the mighty any aloe of sickness. Yes, Lord. Welcome, Reverend. I want you to hand on them in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Come, servant of God. Yes, come, sir. Lord. Today I'm working and walking with you. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Any demonic food. Any demonic food. Nimekuwa nimekulishwa. Nimekuwa nimekulishwa. Nimeashiria moto. Nimeashiria moto. Wa Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Watakapo niwekelea mikono. Watakapo niwekelea mikono. Sitagonjeka. Sitagonjeka. Hizo chakula. Hizo chakula. Hasitanizuia. Hasitanizuia. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Nimeomba. Taka watumishi mwai. Watamnene. Watamnene kwa jina Yeshu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yeshu. Katika jina la Yeshu. Katika jina la Yeshu. Katika jina la Yeshu. I command the demonic food to be vomited. To be vomited. To be paralyzed. In the mighty name of Jesus. I speak the blood and the power of God and the anointing of the Holy Spirit to be on you. In the mighty name of Jesus, you are free. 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 In Jesus' name I pray. I want to pray for somebody. You have been dreaming of a relative being sick. Been dreaming. I set you free. Free. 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 Cheese. I want you to lift up your hand. Offer your family. Blood of Jesus. I want you to go and do it. It. All a door of infirmity. Enemy opened. If it is. I always have one on one. Your money. Yes, you. Till. Every character in our family, by your stripes, my mother is healed, my father is healed, and every demonic sickness, Marimo Mado Akoro. Ndiria mwatha nitwa thie kuyaka andu twake kanyumba amami makanyitwa ne thirigaiti makanyitwa ne sukari makanyitwa ne merimo ya koro thiniye wale twanatha kame ya Jesu. I face it my mother.
I forsake my family. I refuse my money to be taken by sicknesses, neither infirmities. My money. Hear me. Jesus. Clap for the Lord. Clap for the Lord. Want to invite the man of God. Don't want to. That we are. Also, how attack by refusing person does not belong to you. That's why Ronia Nareke Maria Mado Macagan Agisho Okinaga Beremwa. Maudu ini makuwa memodhi. Naduka nareke. Tushia kwa igatonga. Ogera. Gaidaka nareke. Tushia nyuigatonga. Nanarega biash. Nanarega inikriti ya kanitha. Gete kila muadhani gotuwarana na inyue. Negeza muadhani gokena. Nure waigwa gai genegena. Ate gotia gana ashiri. Yo donejo imadhani. Kano yote. Ege. Thĩiniĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Na Ngai kiugo gĩake kĩhinge. Malachi 3:10. To be your portion. I bless your heaven. I command heaven. Open for you. I decree and decree. By the fashion of this anointing. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. In Jesus name. I release the blessing of tithe. Allah has a blessing to be on you. The mighty name of Jesus. Never lack, neither be in want. In the mighty name of Jesus. Blessings of tithers. Blessings of tithers. Blessings of tithers. To be your portion. May good God bless you.
uthamaki munene ndoka na maguta ma Simeoni na maguta ma Hana munavi rĩrĩa atwarĩirwo Jesu ena thikũ inyanya akĩmwamũkĩra na akĩmũhaka maguta nĩ ũndũ nĩ amenyaga rũgendo rũrĩa Jesu egũthiĩ nĩ oheirio nĩ Herode na akoherio nĩ thũ mũthamaki na akĩiyũkio mwathani nĩ ndaiyũkia mwana ũyũ ndamũtigithũkania na rũrĩra rwa nyina ona rwa ithe mũthamaki wa gũtũũra na ndamwĩkĩra arama ya gũtũũra muoyo endagwo nĩ ngai endagwo nĩ andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga twana maitho maithe mengũ maitho marĩa maroraga ciana matikana kuone makuona makona ngai awa nĩ ngũrathima ona nyondo ici mũtumia akĩongithia mwana ũyũ Jesu thiĩ na mbere na kũmwĩka wega thiĩ na mbere na kũmwongerera hinya thiĩ na mbere na kũmũteithia mwathani mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo na atuĩke ũteithio rĩtwa-inĩ rĩa ngai ithe ngai mwana ngai roho mũtheru I disconnect your cord from your father cord your mother cord and I connect your cord with the cord of our Lord Jesus may you live in Jesus' mighty name in the mighty name I speak for the young one to be protected kana nyitwo oiru urigwa kaideherio agege wa ngai witwa agute akurathime Jesus mighty name God bless you and hallelujah a special dedication bless you so much santi asanti asanti hallelujah somebody else with a pledge and you have not fulfilled sadaka ya fellowship kayole where is our evangelist today where is our thank you mama God bless you mama yangu Thank you for being faithful. Thank you for bringing offering. I pray that the fruitfulness of God plus favor, judgment be upon you. I call it a church, Jesus.